Wadau, leo tupo Chanika Buyuni, jiji la Ilala, Dar es Salaam, na kuja na nyumba safi kabisa yenye vyumba vitatu, sitting room, dining room, public toilet. Chumba kimoja ni master kwa bei ya milioni 26 tu, mdau wangu. Ina umeme na maji. Ngoja tuingie ndani tuiangalie, mdau wangu, na hawa ndio majirani kama jinsi unavyoona, mdau wangu. Hapa ndo ndani, mdau wangu. Hili ni jiko, lakini hiyo ndo sitting room na dining kama jinsi unavyoona. Ngoja tuangalie master yake, tayari shakamilika. Master ni shakamilika kila kitu. Yeah, hii ndo master wadau wangu. Hii mwenyewe ashakamilisha na mwenyewe anaishi. Yaani ni master ya kibabe kabisa kwa bei ya milioni 26 tu, ipo Buyuni Chanika, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Hii ndo master mdau wangu kama jinsi unavyoona, mwenyewe anaishi hapa kwa bei poa kabisa ya milioni 26. Uwanja ukubwa kiwanja sikuwa mita 400, nyumba ipo mita chache kabisa kutoka barabara kubwa. Kwa bei ya milioni 26 tu, mdau wangu, ajipatie nyumba safi, na hii ndo public toilet, mdau wangu, wote mnakaribishwa.